Hii shout out inaenda kwa jamaa mmoja anaitwa Obed Sagini. Obed Sagini akona kampuni inaitwa Webacle Technologies Limited. Hii kampuni ya Webacle Technologies Limited ina supply wifi. Ina supply wifi cables, CCTV na kila kitu ambayo inaitwa networking. For example, huo kuna ofisi moja iko Kisii Town, ingine iko Gudika, ingine iko St. Jude's. Na unataka kujua kitu ambayo ina take place bare town kama umekaa Gudika. Anakufanyia networking akitumia wifi. Wewe mahali huko unaangalia kazi yako ambayo inafanyika Kisii Town na uko Gudika pale chini. So yes, kwa hivyo anafanya connectivity, anafanya networking, anakuwekea wifi na anakupatia CCTV. So unaweza kuwa huko Nairobi unamonta biashara yako Kisii ukitumia simu kwa sababu ameweka CCTV na akakonnect na simu yako. Shout out Obed Sagini, Webacle Technologies Limited.